bwana ni enjoy hapa. Wako wapi? Wapi? Wewe, mimi ni mnono hivi. Seriously. Hebu kuja wewe ulete leta mafuta hapa. Wewe, mimi ni mnono hivi. Wapi yako kengine kawara bahale yake? Ware anachengenya mimi. Ati anaitwa Jilo. Na gambrute? Wewe ni borana? Ah, borana na fire. Na geni berada? No, hiyo ni kibran tunaongea. Guy, mimi ni mnono hivi. Ukweli? I'm a model. Do you know Meru mzima? They look up to me as their only model. Na nyinyi mnasema nimenona. Wa Meru ni wanono? Oh, mimi. Au wengine ni wapoa, mimi ndio mnono. Mtashanga siko mnono tu hapa pekee. DJ. Kaa pande hii. Fanya vile ulikuwa unafanya. Na wewe fanya. Aya. Ona hivi. Tembea kwa kamsichana kakuguze tumbo. Na wewe tembea. Wewe tembea pande hii wa mama wakushike tumbo. Tembea, tembea, tembea kwa wa mama. Enda, enda, eh. Mwambie huyo akushike. Huyo mama. Eh. Na wewe, enda hapa ushikwe na huyu. Shikwa, shikwa, shikwa. Whoa. Endea mwingine, endea ule pale. Endea ule akushike. Huyu hapo, huyo ni borana ya kwenu. Eh, mwambie akushike. Oi! Ah, wewe! Enda uketi umeanza bad manners. Enda kwa huyu mama, huyu hapa ako na I checked. Huyu mama. Eh? Ah, huyu hawezi huyu. Huyu najua bwana yake. Shikwa na huyo. Mwambie ashike. Eh. Aya, shikwa na huyo, huyo. Inama hapo, shikwa, uongo. Huyo amemkuta hapa leo. Shika, usijali, huyu ndiye ako na pesa kuliko huyu. Wanachachiro vipi? Wapindurie haja mawawili bana wewe.